Mshukiwa sugu wa biashara haramu ya pembe za ndovu, kifaru pamoja na mihadarati, Abubakar Mansur, amekamatwa na shirika la polisi la Interpol mjini Mombasa. Mansur, ambaye amekuwa akisakwa kwa muda mrefu na serikali ya Marekani, alikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi baada ya kutua kutoka Yemen. Francis Mtalaki anatuarifu kutoka Mombasa. Mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo, ndege ya Skyward Express ilitua katika uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa. Waliokuwa ndani ni Wakenya 47, akiwemo Abubakar Mansur, mshukiwa sugu na ambaye amekuwa kiwindo na serikali ya Marekani kwa muda sasa. Kupitia video hii ya kipekee, Mansur anaonekana akizingirwa na maafisa wa polisi wa shirika la Interpol. Siku yake ya 40 ikiwa imefika, amehusishwa na biashara haramu ya pembe za ndovu, kifaru pamoja na mihadarati, si tu humu nchini bali Afrika Mashariki na hata Marekani. Abubakar Mansur, japo hajafahamika na wengi, anaaminika kujihusisha na biashara hizo haramu ambazo zimempa thamani ya shilingi milioni 700. Amedaiwa kuuza pembe 35 za kifaru na zaidi ya 100 za ndovu. Baada ya kukamatwa kwake, Mansur mwenye umri wa miaka 60 alizuiliwa katika kituo cha polisi cha uwanja wa ndege wa Moi. Na japo maafisa wa upelelezi wamedinda kuzungumzia kwa kina kukamatwa kwake, Abubakar Mansur huenda akasafirishwa hadi mjini New York, Marekani, anakokabiliwa na mashtaka haya. Francis Mtaraki, Ringa Citizen, Mombasa.